Bana, siku ya jana ilikuwa ni pambe sana nyumbani kwa Jux. Ilikuwa ni sherehe ya 40 ya mtoto wao, yule mtoto wa Jux na Priscilla anaitwa Prince Rakim. Ametimiza siku 40 toka kuzaliwa kwake. Kwa hiyo jana watu walikuwa wanaenjoy. Shughuli ilianza mchana, usiku sasa ndio kawa muda wa watu wazima, muda wa kuona mambo sio, na ilikuwa pambe kinoma noma. Tulishuhudia matukio mengi sana, lakini kwa sasa nataka nikupitishe kwenye matukio matano ambayo yalikuwa makubwa zaidi kwenye sherehe hiyo na yalimfurahisha kila mmoja. Nadhani na wewe utaenjoy sana kuyatazama matukio hayo. So moja kwa moja bila kupoteza time, tukio la kwanza ambalo tunaenda kulitazama hapa ni tukio la kusomewa dua kwa mtoto ambalo lilianza mapema sana kabla ya mambo yote kufanyika, kwa sababu shughuli ilianza mchana kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo tukio la kwanza lilikuwa ni kumuombea dua mtoto, kwa sababu mtoto ana baba wa Kiislamu. Kwa hiyo dua ambayo iliombwa hapa ni dua ya Kiislamu, na unafahamu kwamba hata Priscilla na yeye alifunga ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo mtoto pia ana Uislamu ndani yake. So nataka usikilize namna ambavyo Rakim alikuwa anaombewa dua hapa na hao mashia ambao walijitokeza mapema kabisa nyumbani kwa Jux. So hili ndio lilikuwa tukio la kuombewa dua kwa mtoto. Unaweza kaona namna ambavyo ilikuwa poa sana kuanza sherehe na dua. Ni kitu ambacho kiliofurahisha wengi. Mashia walijitokeza nyumbani kwa Jux, na muda huu hata wageni hawakuwepo wengi nyumbani. Walikuwa ni wale marafiki wa karibu sana ambao walifika, lakini na ndugu pia ndio ambao walijitokeza kwenye tukio hilo. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa tukio la kwanza kabisa kulitazama kwenye siku hiyo. Lakini sasa tuhamie kwenye usiku sasa, ambapo ndo mambo yalianza, vijambo na vimambo. Tukio la kwanza kabisa ambalo lilikuja kunifurahisha usiku ni pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa anaingia kwenye ukumbi sasa na Zuchu, wakipokelewa na Jux mwenyewe na mama yake Priscilla. Na Priscilla mwenyewe, nimependa namna ambavyo upendo unaonekana kwenye familia hii. So hili ni tukio la pili. Tazama namna ambavyo Diamond alipokelewa na Jux na Priscilla na familia yote. So hili ndio lilikuwa ni tukio la kupokelewa kwao. Of course unaweza kuona namna ambavyo wamepokelewa kwa shangwe na furaha sana. Hii familia ina urafiki ambao sasa umegeuka kuwa ni ndugu. Unaweza kuona tabasamu ambalo lipo baina yao. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo Diamond alikuwa anaingia na Zuchu na kuimbiwa na Mario na kupokelewa kama hivyo. Ni tukio la pili ambalo tumelitazama kati ya yale matukio matano ambayo tunataka kuyatazama hapa. Sasa tukio la tatu ambalo ni kubwa na lilikuwa ni la muhimu zaidi ni pale ambapo Jux alikuja kumuelezea Diamond Platnumz namna ambavyo ametoka Arusha na kuchukua private jet binafsi kuja kuiwahi tu sherehe ya 40 ya Prince Rakim. So alikuwa anaongea na kumpongeza, lakini pia kumuimbia birthday Diamond Platnumz, kwa sababu siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo amezaliwa au anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa. So sikiliza pia namna ambavyo Jux alikuwa anazungumza na Diamond Platnumz hapa, anamuelezea kwa wageni ambao walikuwa wamefika katika eneo hilo. Kwa sababu mtoto wake Rakim akaniambia alikuwa Arusha, akatoka rudi siku nyingine, ikabidi kuchukua ndege binafsi ambayo ni gharama kubwa zaidi ile hauzuie hii siku. Ninaheshimu sana hilo na kuheshimu mama sana Zuchu. Ungeweza kumwambia baby, leo bwana birthday usitoke, na mnajiunga mnapokuja na nguvu, lakini umeweza kumruhusu akaja hapa chini kitu kikubwa tunaheshimu kwa familia. Baby, you don't understand. Zuchu, as a wife, she would say, baby, today is your birthday, don't go anywhere, as you do sometimes. Yeah. And we don't ask anything for you when you say anything at all, but today, because of Rakim, he said no problem. He had a show in Arusha in the morning,
he took a private jet so that he can come back in the same day and to come to the Rakim birthday. And out of that, we have to thank Zuchu to let him to come today, to join us today. So, we are singing for Diamond one more time. Twins. We're blessing them with twins. Okay, amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Simba. Happy birthday to you. So hapa ndipo ambapo Diamond alikuwa anaelezewa na Juksi namna ambavyo alijitokeza na kujitoa kweli kwenda kuhudhuria of course tukio hili muhimu kabisa la mtoto wa Jux na Priscilla. Lakini tukio la 4 ambalo nataka nikuonyeshe hapa ni Diamond Platnumz kukutana na Real. Hawa unajua watu wengi walikuwa wanasema kama wapo sawa baada ya kutoa ngoma yao ya Katika, ni muda mrefu sana hawajawahi kuwa kwa pamoja. Kwa hiyo hapa ndio ilikuwa tukio ambalo liliwafurahisha watu wengi kuona wamekutana kwa pamoja, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana hatujaona akiongea. So unaweza kuona hapo anaongea, wanapiga story kabisa, inaonyesha kwamba ukaribu na urafiki upo kati yao. Nimependa kuona namna ambavyo Diamond amekutana na Real, na hapo Aika alikuwa yupo kwa pembeni yake. So unaweza kuona na Real yupo na Diamond, of course ni damu wa kitambo kabisa, marafiki wa kitambo. Kwa hiyo urafiki bado upo, sema tu labda majukumu yanakuwa mengi, kila mtu anapita na mishe zake. So hili ni miongoni mwa tukio ambalo nitaka nikuonyeshe ulitazame, miongoni mwa tukio ambayo yamewafurahisha watu wengi kuona namna ambavyo na Real amekutana na Diamond Platnumz kwenye tukio hilo ya Jux na Priscilla. Lakini tukio lingine ambalo ni kubwa zaidi na limefanya shughuli iwe pambe inoge ni namna ambavyo Mario alimuimbia Diamond Platnumz. Mario ameendelea kuwa familia, ameendelea kuwa karibu na Diamond Platnumz. So tazama hapa namna ambavyo alikuwa anamuimbia songi hilo akiwa anajiachia na anacheza na Zuchu. So hapa ndipo ambapo Mario alikuwa anamwimbia Diamond Platnumz, walikuwa wanaenjoy na Zuchu mwenyewe akiwa anacheza, akiwa anajiachia kweli. So unaweza kaona namna ambavyo tukio lilikuwa la kifuraha, la kirafiki zaidi, na kila mmoja ameenjoy kuwepo kwenye sherehe au 40 ya mtoto Jux na Priscilla. Ilikuwa ni moment ambayo kila mmoja ameenjoy, kila mmoja amefurahia, au sio? Wana comment gani kuhusiana na matukio hayo matano? Ni lipi ambalo limekuvutia na umelipenda zaidi? Nielekea hapo kwenye sehemu ya comments.